Please, please, will you please say yes? Okay. Yes, I do, do, please. Aki wo ye say yes? Please. Say yes wo ye. Please. Kiai. Wewe unajua tungekuwa state sasa hivi tungekuwa tumesha clap. Kwani wewe ni wa wapi? Please. Oh yes, say yes, aki wo ye say yes. Please. No. Haja. Uu. Kiai. Hata sijasikia vibaya. Kweli. Oye. Mi hapa sikuwa nataka kumproposia te harusi. Nikuwa na mproposia kwanza biashara ya kuuza mapet. Oye. Lakini hata sijafiri. Oye. Hata marriages are made in heaven, sio duniani. Aki oye. Hata hakuwa mzuri. Hata hakuwa anajua Nairobi vizuri. Aki. He, aya. Uko sawa? Oi.